Ndio mpige mpige. Endelea angalia mbele. Angalia mbele jezi. Yuko taende kidogo. Asiende mbali. Siafike tu hapo akirudi. Mbapi ni na mazianga. Piga kona. Piga kona. Piga hivi kona. Ora mpiga. Bado luende mbele alafu muangalie kwa uso. Akikuja. Hiyo atakuwa anaweza kama mbele. Kata anaenda shot. Unaenda kuona mamako? Nataka nione shughuli yangu. Bangu ndo anamwambia na Nyangu hizi. Akuna simu kama ya mamangu. Ride mama ride. Angalia mbele u ride. Thank you.